akaongea na Musa akamwambia vivue viatu vyako hapa unaposimama ni mahali patakatifu haimaanishi huo mti ndio ulikuwa Mungu hapana Mungu aliingia ndani ule mti ndio akaweza kuongea na Musa akamwambia hili na lile na vile vile Mungu tena alikuja hapa duniani akafanywa kuwa mwili akapewa mwili akaja hapa na ule mwili ulikuwa wa Mariamu ambaye Mariamu alizaa huo mwili akaingia Mungu hapo ndani aka neno la Mungu likaingia pale ndani akaja akatukala naye tukaongea naye akakuwa pale akahubiria watu habari njema na akawafilia kwa sababu ya dhambi zao na watu wale wanasema Yesu si Mungu jiulize tu Biblia inatuambia tuliumbwa kwa mfano wa Mungu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu je mfano wako unakaa vipi Kila mtu akona mwili, akona nafsi na akona roho. Tuko na vipande vitatu, mwili, nafsi na roho. Na hivyo hivyo ndio Mungu yuko. Mungu ni nafsi, mwili na roho. Nafsi ni Mungu Baba, roho ni Roho Mtakatifu na mwana ndio nyama ndio ambaye alikuja hapa akafanywa mwili. Sasa hao watatu ni mmoja na huyo ni Mungu ambaye ametukomboa ambaye anatupenda. Kwa hivyo ukisikia Yesu alikuja hapa kutukufia ni Mungu mwana ambaye ni neno la Mungu lilikuja hapa duniani kutukomboa. Na wewe leo kama utasikia habari njema basi utakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo huyo ndio Yesu Kristo ambaye amekuja hapa kutukomboa sisi. Yesu anawapenda na ako na nyinyi na tunataka mweze kukombolewa kwa sababu Mungu anawapenda. Na Yesu Kristo anatupenda na yuko na sisi hadi wakati wa milele. Mungu anakupenda na lazima tukombolewe. Na leo nataka tuweze kumalizia pamoja tukiomba na yule ambaye amesikia hii habari njema lazima aweze kupata ukombozi. Watu walipenda giza, hawakupenda ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Na hivyo ndio walikataa ukweli. Na Yesu ndio mwanga. Yesu ndio mwanga wa dunia. Na yule yoyote ambaye hataki huyu mwanga, basi matendo yake ni maovu na yuaishi kwa giza. Hivyo sasa inamaanisha hapendi ukweli. Lakini ukweli utasimama. Neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu si mchezo. Neno la Mungu litasimama milele. Na hata kama mapepo yanakusumbua, basi hayo mapepo lazima Mungu atayaondoa. Aliyaondoa kuanzia mwanzo wa dunia na atayaondoa hadi mwisho wake. Na leo tumeleta hiyo habari njema ambayo tungependa muisikie na muweze kukombolewa. Amen. Sasa ningependa kuita ndugu yangu aje atuombe. Yes. Yule ambaye ningependa kukombolewa aweze kusikia hii na kukombolewa kwa dakika moja alafu tutakuwa tunamalizia. Mungu anakupenda na yuko na wewe hadi mwisho wa dunia. Asante sana. Mambo ya Mungu, Biblia inasema Injili ya msalaba kwa wale wanaoangamia ni upuzi, lakini kwa sisi ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hatutishwi na tahubiri injili, hatuogopi na tahubiri, na tuhubiri, tunahubiri injili kabisa. Tunahubiri injili hata kama kabisa, yani mtafanya vituko, tutahubiri tu injili. Hatujaleta vita, hatuna vita, tumekuja kwa amani tu. Haya, injili ya msalaba, yani kwa Wakorintho wa kwanza 1:18, injili ya msalaba kwa wale wanaoangamia ni upuzi. Hao ni kelele. Hizi zinakaa kelele, lakini wada tu nguvu za Mwenyezi Mungu, ya utaona vile mambo. Kuna kijana, tuacha nikupe ushuhuda kabisa. Kuna kijana hapa Shariani, juzi alitutupia tu mkono tukihubiri hapo Shariani. Akatuambia kwenda toka na hizi makelele zenu. Habari mbaya nimewaletea tu leo. Nimesikia amekufa, ameaga, hajampa Yesu maisha yake, na alitupia kazi ya Mungu mikono. Mimi tu naomba tu mambo ya Mungu siatupie mikono, kwa sababu sisi ni Yesu huyu Mungu ndiye ametutuma. Shariani hapa alitutupia mkono, akatuambia kwenda tokende hizo makelele, toa hapa. Sasa hivi kijana amekufa, sijui nafsi yake inaenda wapi, lakini sisi tumekuja kuhubiri habari njema. Biblia inasema katika Mathayo 6:33 kwamba tuitafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yote na haya mengine tutazidishiwa. Ndio maana tumekuja kwamba kukuletea habari njema.
Tumekuja hapa kukuletea habari njema, si habari mbaya. Hatujaleta vita, hatujaleta mambo ya mashida, maugonjwa. Tumekuletea tu habari njema, kwa sababu ukiangalia kwenye ma TV, kuna mashida nyingi sana. Ukiangalia TV ni magonjwa, ma accident, ugonjwa zinatataniza watu sana. Lakini sisi tumekuletea habari njema. Yesu amesema, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Ukimfuata huyu Yesu, yeye ndio njia. Yeye ndiye anakupa ukweli na utakuwa na uzima wa milele. Tumekuja hapa tukuja kuhubiri na kupigana vita vya kidini. Tumeleta tu habari njema. Tunakuletea uhusiano kati yako wewe na Yesu, kati yako wewe na Mungu. Na ndio maana tumefika hapa. Biblia inasema kazi ya shetani ni nini? Katika Yohana 10:10, mwizi aji ila kwa kuua, kuharibu na kuangamiza. Sisi tu kabisa tunakuja kukutahadharisha kwamba huyu mwizi ni nani? Ni shetani. Yeye kazi yake ni nini? Kuua, kuangamiza na kuharibu. Sitaki wewe uharibiwe, sitaki ufe. Ndio maana tumekuletea habari njema. Fungua mlango wa moyo wako, mkaribishe huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, na mambo yako yatakuwa sambamba sana. Katika Yohana 3:16 nasema nini? Tuitafuteni kwa maana jinsi hii Mungu atupenda ulimwengu hata akamtoa. Amependa ulimwengu, yani amekupenda wewe na mimi, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili awaye yote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndio habari njema tumekuletea leo. Kama ungependa kumpokea, kwa sababu tayari ndugu yangu ameshashiriki mambo mengi na umempenda Mungu, kwa sababu the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ukitapa, yani kuogofya kwa Mungu ndio mwanzo wa hekima. Kama kabisa unampenda Mungu, ni sawa kabisa, na unamupenda na unamjali na kabisa, na unamwamini pia kwa mwana wake, basi mali popote ulipo, ningependa tu inamishe kichwa chako, alafu takuwa naomba. Na ungependa kumkiri huyu Yesu, pia nitakuongoza kwenye hili toba, na mambo inaenda kuwa sambamba sana. Basi hebu tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya wakati kama huu. Tumekuja hapa kwa amani na tumekuja kuleta habari njema. Umetutuma na kusudi, na umesema katika neno lako kwamba enendeni ulimwenguni kote na mkahubiri injili. Tumekuja na tumekuja kuhubiri injili. Hatujakuja kuleta vita. Na Mungu, wewe ni mfalme wa amani. Hakuna siku Yesu wewe ulikuwa mfalme wa vita. Wewe ni mfalme wa amani. Leta amani kwenye maisha ya watu wa hapa. Kama ungawapa na ungependa kukiri huyu Yesu ndani ya moyoni mwako awe Bwana na Mwokozi, basi kiri haya maneno nyuma yangu. Very simple. Hatutakuita hapa, mahali popote ulipo unasikiza kipaza sauti. Hapo hapo mahali penye ulipo, Mungu Yesu ni omnipresent, ako na wewe hapo. Ukisikiza maneno haya na urudia haya maneno nyuma yangu, alafu ukiri, basi itakuwa sawa kabisa. Basi hebu, kama ungependa kumpokea Yesu akusaidie kwenye biashara yako, kwenye makazi yako, kwenye hali yoyote yako, pengine kwenye school fees, unataka pengine akusaidie ulipie mtoto school fees, basi ni yeye amesema tuitafute kwanza ufalme wake. Basi rudia haya maneno ama kiri haya maneno nyuma yangu. Mungu mpendwa, Mungu mpendwa, nakubali mimi ni mtenda dhambi. Nakubali mimi mtenda dhambi. Nakubali vile ulivyosema katika Warumi 3:23. Nakubali ulivyosema ya kwamba wote wamekwisha tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Kwamba wote waliisha. Nafungua mlango wa moyo wangu. Nafungua mlango wa moyo wangu. Na nakukiri. Na nakukiri. Kama Bwana. Kama Bwana. Na Mwokozi. Na Mwokozi. Wa maisha yangu. Wa maisha yangu. Nakiri kwamba. Nakiri kwamba. Yesu. Yesu. Alikufa msalabani. Alikufa msalabani. Na akazikwa. Na akazikwa. Na siku ya tatu. Na siku ya tatu. Akafufuka. Akafufuka. Na kumshinda shetani. Na kumshinda shetani. Na kumshinda mauti. Na kushinda mauti. Ee Bwana, niongoze maishani mwangu. Kuanzia leo. Kuanzia leo nimeokoka. Nimeokoka. Kuanzia leo nimebadilika. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Rahisi hivyo. Hatujaleta kanisa, hatujaleta mambo yote, ni habari njema. Wewe ulivyomkiri, tayari Yesu ako pamoja na wewe na atakusaidia katika maisha yako. Asante sana. Hatuna maneno mengi sisi. Bwana Yesu awabariki. Tumeshukuru sana kutusikiza. Na mambo ya Mungu ni mambo ya kupendeza, ni mambo ambayo hayana fujo, kwa sababu Mungu hakuleta fujo. Mungu ajitetei, atetewi na watu, anajitetea yeye mwenyewe. Na hiyo ndio kitu ambacho tunakuambia, kuwa lazima umpokee huyu Yesu ambaye ni muweza wa amani. Yesu ni mtu wa amani. Yesu sio mtu wa kuvuruga na kupiga watu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio the Prince of Peace. Na vile vile tuko na gospel tracks.
Ukitaka kuhubiria watu wengine kule nyumbani, tuko na karatasi zimeandikwa jinsi ya kuokolewa. Tafadhali pokea moja, ni za bure, haziuzwi. Pokea moja, nenda ukahubirie wengine nyumbani. Mistari yote ya kukombolewa iko hapa. Tafadhali ipokee. Tupatane na wewe hapa, pokea moja uweze kuhubiria wengine, na Mungu awe na sisi, kwa sababu bure tulipewa na bure tupeane. Mungu abariki na mkuwe na wakati mzuri. Asante sana.